Sana. Kwa majina nitolbaga nywele sauce. I'm the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Ile maneno nasema hapa ni ile maneno yenye Raila angefaa kusema. William Samoei Ruto kidogo na kupiga. Ni maneno yenye Raila Molo Odinga angefaa kusema kamkunji lakini hakupata nafasi ya kuisema. Kwa hivyo I'm the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mambo yote hiyo yenye inafanyika nje mimi nishajua. Nataka kuambia masololana wenye wako Jakarana. Point number 1. Nataka kuongelea Raila na Raila nikitaka kuongelea lazima kwanza niombe. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sasa umejua Raila ukisema hivyo, sasa maneno na flow tu hata bila kujua. Utasema tu vitu zenye huko unataka kusema. Mimi kama Tolbaga nywele sauce tangu niingie kwa serikali napiga look. Now you can see. I was nowhere. Now I'm somewhere. Now you can see. You can see people from Nyanza, people with younger hair. When you bado mbaki kwa opposition. My friend. Kila mahali hapa Kenya naomba kila siku. Ukiona tu mahali Raila anaingia kicheka hivi, wewe pia ingia hapo. Ngiza kitu. Wacheni ujinga. Wewe una shida za karanda, ati yo tupe kazi tu, na uko na barua ya nasari, graduation ya nasari. Kazi gani? Bafu ya mtu. Kazi gani? Hata waluya wenye tulikuwa tunatusi, ati wajinga. Walishakuwa werevu. Sasa hivi washaingia kwa serikali na Raila Mulinga. Sasa hivi kina Nuru amenunua masini ya wanasiaga nyumbani. Nuru ameama Nairobi. Wewe bado uko hapa unaopo serikali. Juzi ujaona nani? William Samoei Ruto amepewa samaki inatosana na Chelin Ruto. Samaki inafika hapa. Yawa. Wewe bado uko hapa Jakarana slippers ya kwenda bafu. Na tuktuk. Float out thing hapo. Yawa. Ya kwenda kuoga. Unasema ati oh, kazi hakuna. Kazi hakuna, mkunga ametoka Kunga amekuja kuuza kahawa, amepanda ndege. Badala wewe pia create job yako Jakarana. Wacheni kusumbua William Samoei Ruto. Sasa nataka kuambia Wajaluo. Watu ambaye wanaweza watoa kwa matope si Wajaluo. Hawa Wajaluo wenye wako serikali, Wajaluo wenye kuongozi hii Kenya, Mjaluo mwenye anatambua ni mmoja, Raila Amolo Odinga. Babangu hata simame MCA hata mjua kijiji hawezi pata. Nataka niwaambie Raila Amolo Odinga huo ndio kiongozi peke yake mwenye anasaidia mtu. Niambie wabunge wote wa Wajaluo, nani anaweza kusaidia? Wamesaidia nani? Mwenye anaweza sema. Juzi tu hapa wakati Raila ameingia kwa serikali, Oscar Sudi ashaita Nuru, amenunulia mashini, amempea 1.3 million. Wewe mwai kuuza hiyo pesa? Ukipewa unaweza hesabu wiki. Wewe bado unapiga serikali. My friend, mimi pia ndio usa hii niko kwa serikali ndani. Ukitaja tu Ruto tunaanguka na hiyo hapa chini. Ruto. Sema Ruto, kwanza wewe nimeona uko very wise. Sema Ruto, Ruto. Very good. Sema Ruto. Ruto. Nani anasema kuja kwa kamera? Ruto. Kuja huko kwa kamera. Sema Ruto. Ruto tosa. Ruto tosa. Wewe ni Jaluo wapi? Wewe ni Mutembei. Wajaluo mko na njaa. Nani tena Wajaluo mko na njaa? Nataka niwaambie. Wasalite. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Hii ni Kikuyu. Wakati walikuwa kwa serikali. Wakati walikuwa kwa serikali. Walikuwa wananunuliwa 50 bob. Ruto anapika mchele Mount Kenya. Wakikuyu wanapanga line. Mimi nikupea 50 bob, si unaona nimeshita nani? Wakikuyu. Wakikuyu walikuwa wananunuliwa na mchele. Bali. Alao mtu anasimama Jakarana anasema kazi hakuna. Kama Rigathi Gachagua ndiye anasimama juu ya gari. Akiwa kwa nini graduation ya university. Anasema kazi hakuna Kenya. Wewe unaongoja kazi ya Jakarana kwa shamba ya mtu. Wanacheza. Hii ni kazi hii. Kwanza hapa wanakaranga. Hii ni kazi. Mpaka watu wa media. Ati mtu mwenye anafanya hii kazi. Ati Tolbaga nywele sasa sipoongea. Ati leo kazi imekuwa mbaya. Hii ni kazi. My friend tafuteni kazi. Kama wewe ni Mjaluo, wewe ni lawyer. Ulifanya course yoyote? Ulifanya business management na baba yako ana biashara ya kumanage? Yawa. Ulisoma hotel, sijui hotel management. Baba yako hajawahi fungua hotel. Yawa. Ukafungua sales and marketing. Baba yako ana supermarket ya kufanyia marketing. Yawa. Unataka kufanyia biashara ya mtu marketing?
Nataka nikuambie, change course. Enda ufanye electrical. Jua tu kuunganisha waya, enda siaya. Stima sahi naunganisha mpaka ndani ya mahindi. Kazi. Wewe bado umekaa hapa. Badilisha course. Somea electrical, enda siaya. Opiwa ndaya kupe kazi. Ama fanya accountant. Enda Nyanza. Wewe unahesabu tu pesa. Kama unahesabu milioni mbili kwa siku, kila milioni ukihesabu 10,000 unapewa unaenda. William Samoei Ruto anafanya kazi. Nataka niambie wajaluo. Ndugu yetu. William Samoei Arab Doctor Chirchir Arab Mr. Umejua William Samoei Ruto akienda Mount Kenya, kitu nafanya na William Samoei Ruto. Akienda Mount Kenya, hakuna Biblia kubwa ile ya wakoloni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akienda Nyanza, suliona, anaenda na gari ya. Akienda Nyanza, anaenda na gari ya shule. Anaenda kufungua project. Akienda Western. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe wa Ubukusu. Wamepewa speaker. Ndugu yao wanasema order. Order, order. Babo wina order. Babo wina order. Sisi naye sasa hiyo pesa inaenda South Nyanza. Sasa hivi mkileta tu maandamano Nairobi, tunafungia pesa Nyanza. Baba akipata tu kiti ya AU. Badi audit. Audit. My friend, barabara ya ndege tunatengeneza hivi. International Airport ya Nairobi tunaenda kuweka siaya. Mali mnasemanga kuna roundabout moja. Orengo ndiye atakuwa governor. Wa nini? Yeah. Siaya wapi? Siaya nitakuwa nini bwana? City. Capital city ya Kenya. Nyinyi bado mmekaa hapa Nairobi. Wanasemanga siaya kuna development. Nyumba hata hakuna. Oh, baba Raila Muludinga. Ile tu sikwatakaa tu kwa hiyo hivi. Lakini umejua sisi wajaluo. Hatujazoea kitu ya kupewa raisi. Baba hata ukishinda, tudanganye tu unalia, tuambie tu umenyanganya. Tuende maandamano Nigeria, tuende maandamano Ghana, tuende hapa TZ maandamano kidogo, tuende Uganda tu na zile ng'ombe zenzi kuna pembe kubwa kubwa. Yawa. Hatujazoea kitu ya kupewa bure. Anguka nayo. Mimi nataka kuambia wajaluo. Kama wewe ni mjaluo kama mimi, support kabila yenye si yako. Kabila yako haitakusaidia. Support mtu kama Ndini Nyoro. Support mtu kama nani? Imani Chungwa. Support mtu kama nani? Oscar Sudi. Support mtu kama Anu Waiguru. Kule na kijiko. Support Murkomen. Na waambie ukweli. Sai wa wajaluo kwa serikali. Unaongoja nini? Mali baba anacheka. Wewe pia cheka. Support Murkomen. Ndini Nyoro. Anu Waiguru kwanza mimi. Nanda na Ndindi Nyoro. In 2 weeks time mtaona nimeitwa. Na mimi sitaitisha kisiagi. Mimi si mloya. Umejua mloya kitaka kuhama Nairobi. Umejua si wajaluo tukitaka kuhama Nairobi tunaenda tunaangalia kama choni safi. Nini ni safi? Mloya kitaka kuhama anaangalia kama poso mili ukaribu. Eh hawa. Na ndio kwa maana wakati aliambiwa chagua kitu akachagua mesini. Poso hey, hawa. Mjaluo anaota tu kukula. Yeye akachagua poso meli ya kusiaga. Ndio asilale njaa. Mimi in 2 weeks time nitaitwa. Nitaitwa na Ndini Nyoro ama Imani Chungwa. My friend usiongojee mjaluo kukusaidia. Mjaluo gani anaweza kusaidia? Kuna. Mjaluo gani anaweza kusaidia? Makofi. Mjaluo gani anaweza kusaidia? Raila peke yake. Mjaluo hata umuibe kwa ngoma yako yote. Akupea pesa mingi 2000. Ndindi Nyoro siku zote. Ndindi Nyoro anaweza kusaidia. Imani Chunga anaweza kusaidia. Anu Waiguru anaweza kusaidia. Ndindi Nyoro. Uhuru Mwigai Kenyatta amesaidia Gaucho. Unaona Gaucho hajasoma. Lakini yako mbele. Ndindi Nyoro siku zote. Sai Gaucho hata kama aliangua Nairobi. Mjua Gaucho kudila mtu mjinga ni ngumu. Gaucho alipewa tu paper ya kutake. Ile wakati alisoma MCA. Akaenda akapiga yake tick. Akatobwa tobwa macho ya Raila. Yake ikakuwa spoil vote. Anataka nani ashinde na kura ya nani kama yake isharibika. Unaona kudili na wajinga vya ngumu. Gaucho ndio mtu wa kwanza kupoteza ticket ya ODM Nairobi. Oh, yeah. Kwa sababu ya lack of education. My friend. Wabie. Obina show. Niite. Abia, mwabie. Na mimi nataka uniunganishe na mtu kama Anu Waiguru.
Mwabie. Mama mzee mwenye ashaona mambo mingi kwa dunia. Mwabie, mwabie. Nikikutana na yeye, namwambia mama yangu, nimekuja kwako. Mwabie. Nimehangaika ya kutosha kwa hii dunia. Mwabie. Sasa niko kwa serikali sasa ingiza kichwa. Mwabie, mwabie. Tafadhali, tafadhali saidie. Peana pesa pale, peana pesa pale. Summarize. Mimi Kenya, sitaki kazi. Kwa sababu sijasoma. Mimi nikutana anu waiguru. Nitaomba pesa. Mimi nitaomba mimi ni Mr. Money. Mwabie kazi uliacha mashabani. Mimi kazi nimewacha shamba nyumbani. Mashabani uliacha mashabani. Nimekuja Nairobi. Tena nianze kuvaa tuktuk natafuta kazi. Kwani mimi ni mjaluo wa Homa Bay? Mimi ni mjaluo wa Homa Bay. Nikuje Nairobi nitembee na file Nairobi. Na suti ya maiti, suti ya mkongo. Ati kila asubuhi naenda tao kutafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi. My friend nataka niwaambie. Hapo ndio kwa maana wakuyu wametushindia. Wakikuyu Kenya unapata biashara ndogo ndogo zote ni za wakuyu. Although siku hizi ndio kashago ameenda na off vibaya kidogo. Sasa hii unapata kazi yenye mkuyu alikuwa anafanya, sasa hii mkongo ndiye anafanya. Kikuyu kitamba alikuwa anauza mandazi na kahawa. Yenye ikibaki anapelekea watoto, anaambia watoto, leo ijaenda vizuri kaeni chini mkule. Sasa hii mkongo ndiye anauza kahawa na mandazi. Sasa hii kikuyu anauza dawa ya mende sumu ya panya. Hata ikibaki mtoto hawezi kula. Tunataka kusema hivi. Wajaluo wenye wako Jakaranda. Yeye malizia. Waje na malizia nikisema hivi. Hii ni education nadhani niwape. Imba Kikuyu ama imba Mkalenjin. Wacha kuimba Mjaluo. Mjaluo utaimba, utashikwa uwekwe ndani, Mjaluo hawezi kusaidia. Mjaluo mwenye anaweza kusaidia ni mmoja. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Thank you. Huyo mtu ukipiga jina yake, hata kama ulikuwa jela. Kazi yenye Raila amefanya Kenya ni kubwa kuliko kazi yenye Paulo na Sila walifanya gerezani. Asante. Paulo na Sila waliomba mpaka mlango ya gereza ikafunguka. Raila ukiimba na ushikwe, mlango ya gereza inafunguka. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Raila Amolo Odinga anafaa kukua kwa Biblia, kwa Old Testament na New Testament. Kwa sababu Raila amepigania wa Kenya 52 good years. Paka siku hizi mzee analia tears of joy. Anatoa kwa machozi. Watu wa Israel walipigana 40 years peke yake. Na vita yenye walipigana hata hivi vita ya Gen Z imeshinda. Na wa kwa New Testament wa kwa Old Testament. Wao huoni hao wazungu walikuwa bias. Raila anafaa kuwa kwa Old Testament na New Testament. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. Kama wewe Jaluo uko hapa. Wacha kuimba Jaluo. Jaluo mimi nimekubali uimbe. Ni Raila God the Father, the Son and the Holy Spirit peke yake. Wenye wamebaki utaimba uchoke mpaka roho yako ikatike. Mimi nataka Wakikuyu na Wakalenjin peke yake. Wajaluo nimewaachia. Ken kaa hapa tukwambie kitu. Kaa hapa. Wapi? Wewe pita twende bana. Waachie mosi. Waja kwanza nipee mosi hapa. Mosi. Nipatie mosi. Twende miongo mosi hapa mkono. Eh, miongo mosi hapa. Twende bana wewe. Wewe. Waja kwanza. Ngoja nipee mosi. Mera chiel. Mosi chiel ndo wapi? Ngoja sana bana. Sawa. Kwanza twende sasa. Simu ngoja nipee mosi pesa. Mosi sema na mosi hapa. Mosi na mimi tuko kwa serikali. Simu moja tuwapee. Haya nirudishie. Wacha nikuongeze. Kiongozi tuende hivi. Na unaingia kwa serikali. Umozweka hapo.